sasa hivi kuna wimbi kubwa linaendelea duniani kupeleka aina za tabia zinazofanywa na watu wa magharibi na nchi zingine kuzileta katika nchi za Afrika ili kuwaambukiza watoto wetu kwa kuwafundisha kwa maksudi na kuwashawishi na kuwashajiisha waanze vitendo ambavyo watoto walikuwa hawanavyo huko nyuma. Wanakariako mpo? Mpo? Na waombeni sana. Na mimi niseme kuna taasisi zimetajwa za mkoa wa Tabora, asasi zisizo za kiserikali ambazo zimesajiliwa zikitakiwa zifanye masuala mazima ya maendeleo ya wananchi, lakini kwa ajili ya kutaka fedha za nje zimejikuta zinapindisha malengo yake kwa siri na kwenda kwenye mashule na maeneo mbalimbali na kwenda kuanza sasa kazi ya ukuaji, kwenda kuanza kuwafundisha watoto vitu ambavyo walikuwa wajui, kuwajaza ujinga kwenye vichwa. Kuanza sasa kuwaambia watoto kwamba unaweza ukabadilisha hata jinsi yako, wewe umezaliwa kike unaweza ukawa kiume, ama wewe umezaliwa kiume unaweza ukaenda ukapata na hormones ukawa na matiti na ukawa mwanamke. Si tuseme shindwa na walegee, tukemee mapepo hayo. Na waombeni sana. Na ndio maana alipokuja ustadhi wangu huyu hapa anaitwa nani, Sheikh Juma, alipokuja hapa kusoma na kutoa dua alinifurahisha, ilibidi nimtunze vizuri sana. Jamani, makofi mengi. Hebu tupigie makofi. Tupigeni makofi mengi. Kwa hakika nchi ya Tanzania ni lazima tuwarithishe watoto wenye maadili, wenye hofu ya Mungu, wenye maadili ya kitaifa na kiutamaduni wa nchi zetu. Sisi toka tunasoma enzi zile, tunasoma vitabu vya Kinjikitile, Alfa Ulela, hatujaona vitu kama hivi ambavyo vinafanyika sasa. Kwa hivyo naombeni sana wanafunzi, muwe makini sana. Najua kutakuja kwa njia mbalimbali clubs hizi. Kuna miradi mingine mtaona kwamba mizuri, lakini baadaye unaweza ukajiunga kwenye club nzuri tu, unafundishwa masuala ya afya ya uzazi. Sasa mkasema sasa tuna mkutano wa kanda, mnaondoka sasa mnaenda kwenye kambi. Huko kwenye kambi ndio watu wanaanza kuapishwa siri, kuanza kufundishwa mambo ambayo hayafai. Naombeni sana. Hakuna mahali ambapo watu wamebaki salama, mahali ambapo maadili yanamuudhi Mwenyezi Mungu kiasi hicho yakafanyika na watu wakabaki salama. Neema inapotea, lakini kizazi kinaharibika kama vizazi ambavyo tumeviona katika dini. Na nashukuru katika vitabu vyetu vyote, Qur'an na Biblia, kisa cha watu wa Nabii Luti, watu wa Sodoma na Gomora walivyoweza kuteketezwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tabia zile mbaya za mahusiano ya jinsia moja. Nawaombeni sana watoto wangu, nawaombeni sana mkemee hilo jambo, mtu asikudanganye. Taifa hili litaongozwa na litaendelezwa na watoto katika mfumo wa kifamilia. Baba na mama ndio watakaoenda baadaye kuleta watoto katika misingi ya dini. Na sasa hivi kuna watu watakuja, vijana wa kujitolea kutoka nchi mbalimbali. Na katika hao wengi watakwenda kwenye hospitali, wengine watakuja katika mashule kama walimu wa Kiingereza, walimu wa hesabu na sayansi. Ndugu zangu walimu wakuu, walimu, wanafunzi, tuweni macho. Kuweni wadadisi, mkajua mbali na kile walichokuwa na kuja kufundisha kuna kitu gani wanakifanya za ziada. Tusije tukawa wajinga, tukaja tukafanya vitu ambavyo baadaye miaka 20-50 ijayo yatakuwa kama kule ambapo walikotoka. Wameona sasa hawezi kurudisha nyuma hali, wanataka sasa na kwingine sisi tupate ile hali walionayo kule. Kwa hivyo naombeni sana hili mlisimamie kwa nguvu zenu zote, mlichukie kwa mioyo yenu yote, mlichukie, mlikemee. Na kama kuna watu wanaokusha kuja kufuatwa hapa, kuna wale wanaokusha kufuatwa hapa, ndio
Hakuna? Wapo Aya, na basi kama hapana ni tunamshukuru Mungu. Lakini kama wapo naombeni. Bado mna nafasi ya kuachana na matabia haya. Bado mna nafasi ya kukemea hayo mapepo. Bado mna nafasi ya kutoa ushirikiano na taarifa. Wale waliowafuata ni watu gani na watu gani wanafanya nini. Na hivi sasa afisa maendeleo ya jamii yangu wa jamii wa mkoa hajaja hapa. Afisa ustawi wa jamii hajaja hapa kwa sababu wako na kikao na taasisi zile zilizotajwa. Lakini tutazifumua taasisi zetu zote, asasi zote zinazofanya kazi hapa Tabora. Tujue wanafanya nini chini ya kapeti. Na hakuna atakayebaki salama. Sisi hatutaki watu waende kufundisha. Kinachouma ni kwenda kumwaribu mtoto kwa makusudi. Unaenda unamfundisha kitu ambacho kinakuwa hakiko katika utamaduni wa Kitanzania, hakiko katika utamaduni wa dini zetu, hakiko katika utamaduni wa madhehebu yetu na hali zote. Lakini lingine ambalo naomba, TEHAMA, internet, kuna masuala ya michezo ya game. Hizi game hizi, watoto najua hasa wa kiume mnapenda sana magame. Uongo kweli? Game inasaidia lakini game pia ni shida. Game ukishaielekeza utaanza kuiba pesa nyumbani ukacheze game. Na sasa hivi wenzetu hao wenye tabia zao wameamua na wamepanga watawekeza fedha nyingi kwenye michezo game. Na unajua wanawekezaje? Kule kwenye game kuna kipindi cha matangazo ya biashara. Wanalizilipia zile. Wao ukiwa katika game yako ya kawaida tu ya kuendesha ndege, hapa katikati inaingia tangazo la kifedhuli, picha za ajabu, mambo ambayo hata kuyaomba yanakuja unakutana nayo hapa. Unaenda tena unacheza game, baada ya nusu saa linakuja tangazo, linakuja vitu vya ajabu. Mmeona wameshaanza kutengeneza hata filamu hizi za Spider-Man alikuwa Spider-Man, sasa hivi anakuwa Superman sasa hivi ana mke ambaye pia ni mwanamume mwenzake. Na inaandikwa kwenye television na wao wanafurahia. Ili mtu wa Tanzania au Afrika akiona kama mwanamume kumbe anaweza kuwa na mwanamume mwenzake, na sisi tuone ni poa, inafaa. Naombeni sana swala la game hizo tutapita tuzikague, na naombeni sana, na mimi nimeshapiga marufuku kwa watoto wangu nyumbani. Haya magame haya hebu tuache. Pamoja na michezo ya kamari ambayo sasa hivi huko vijijini ilikuwa inaanza kuwaibia watu. Wawekezaji wanakuja kutoka nchi za nje, badala ya kuwekeza viwanda analeta mashine yake. Mashine ya kamari. Mtu huko kijijini anaweka anajua atapata. Lakini kwa sababu ile inatengenezwa kisayansi, kimahesabu, wanajua wao wanakula zaidi kuliko wanachokitoa. Kwa hivyo haya masuala mawili tuyasimamie, tuyazingatie. Lakini kama nilivyosema, asasi yoyote hata iwe na fedha kiasi gani, tukijua ndani yake kuna masuala ya uvunjifu wa maadili, tutazikataa hizo fedha zao. Bora wapeleke maeneo mengine, lakini sio hapo Tabora. Tabora tunataka kazi itakayofanyika, asasi itakayojileta na kufanya kazi na sisi iwe ni yenye maadili na inayofuata miongozo na kanuni za serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Rais Samia wewe. Hoye. TEHAMA safi. Safi. Sasa tunapomalizia masuala ya TEHAMA tukumbushane